Hebu nikumbushe kidogo. Ulipokuja hapa mwanzoni ulikujaje? Haleluya. Narudi kusema nawapenda. Muda hautoshi. Nikishuhudia hapa mpaka kesho kutwa. Mimi nimekuja hapa mwaka juzi. Nilikuwa na tatizo la kuishiwa damu. Ulikuwa unaishiwa damu? Ndio. Sasa unaambiwa unaishiwa damu na una mwili wamechomeka flash ya mauti. Hebu niambie kwa kifupi niombe. Basi nikafika Ngaramtoni, nimetoka hospitali ya St. Thomas. Nikapimwa mara 3. Nikaambiwa damu iko chini, natakiwa watafute watu wa kwenda kukuongezea damu. Aidha NSK au naisahau maana ni kitu nimeshaikataa kwa jina la Yesu. Nikaambiwa nikaongeze damu. Sasa nikamwambia naombeni mniandikie maana naenda kwanza, kuna mahali nitaenda. Daktari akaniambia hivyo umechizika? Nikamwambia sijachizika, wewe niandikie ni dawa gani. Akaniambia sawa, akaniandikia. Kabla sijaandikia nikampigia mume wangu. Nikamwambia nimeambiwa damu iko 6. 6 kama 6. Damu iko 6. Damu 6. Kawaida damu ya mtu nitakuwa kuna 10 na ngapi? 12 kwenda juu mpaka 13, si ndivyo? Kwa hiyo imebaki imeisha. Damu 6. Yaani maana yake imeisha. Yaani imebaki nusu nini? Kiukweli nikafika pale darajani, nikamkuta kijana mmoja anaitwa Manuel. Huko Rumeti. Ndio. Niambia shemeji, pole mbona kama umenyongonyea? Nikamwambia sijanyongonyekea. Sijanyongonyea, niko sawa. Niambia hapana. Umetoka wapi? Mbona kama umebeba dawa? Nikamwambia nimebeba dawa. Akaniambia sasa naomba nikupeleke kanisa fulani. Nikamwambia mimi siendagi kwa manabii. Akaniambia mbona kama ni mtu wa kanisani kwenu? Nikamwambia jamani makanisa ni mengi. Siendi kwa manabii. Nikamwambia nitakujibu. Nikaondoka kwenda nyumbani. Asubuhi akapiga simu. Akasema baba yupo? Nikamwambia hayupo, ameenda kazini. Namshukuru Mungu, akaniambia mimi nakuja. Akaja akanibeba na toyo bila kumlipa hata senti. Umeona mtu sahihi wa maisha yako? Nataka nikutamkie leo mtu sahihi wa maisha yako aje kwako. Akupe kazi bila hata kumuomba, akusaidie bila kukuomba. Ninatamka mtu sahihi wa maisha yako aje. Kwa kifupi mama, ukaletwa hapa. Basi nikaletwa hapa kwa mara ya kwanza, sijaonekaniwa. Nikamwambia Mungu, kumbuka sijaonekaniwa. Hapana, mara ya kwanza. Wamekuja waonekaniwe. Namshukuru Mungu. Siku ya pili akaniambia beba sadaka. Nikawa na mtoto wangu alikuwa anateseka. Nikasema leo simwachi ushindi, nambeba. Nikaja naye. Na toyo. Tulikuwa tunachelewa kwenye saa 2 hivi ndo tunaondoka, lakini sikuwa kutoka inakuwa mnachelewa. Ulikuwa uogopi kuchelewa? Siogopi wala hata baba simuofu tena. Nimeamua kufa na kupona kwa Yesu. Kwa sababu nakufa tu. Ukaja na mtoto, kaja na mtoto. Hiyo siku nilivyofika nimekaa pale kwenye ile kwa yule dada mwenye kitambaa nyeupe. Nyeupe yupi? Huyu hapa. Huyu hapa. Nikakaa hapo, ukatoka pale. Nikatoka pale. Wakasema, mbona kuna mtu ambaye ananisumbua moyo wangu? Mimi nasema kuna mtu ananisumbua moyo wangu. Ndio. Wakasema, haya toeni sadaka. Katoa sadaka, sasa kutoa sadaka ukarudi tena. Ikafika ile ya kugusa redio. Nikasema sasa kupitia hii redio. Ile sadaka ya kusupport redio. Ndio. Nikamwambia Mungu kupitia hii sadaka ya redio. Ya redio. Ndio, sitaki kurudi na magonjwa. Lazima nionekaniwe hapa. Ndio, mtumishi anione na mimi. Mbona naona wengine wanatendewa? Nikafika pale wakati natoa. Ili kufika tu hapo akasema, mbona naona mauti? Mimi nilikwambia naona mauti. Mbona wewe umeambiwa hauna damu? Si umeenda hospitali? Nikamwambia ukarudi madhabahuni. Nikarudi. Nikakuacha. Wakaondoka. Wakapokea tena sadaka. Wakarudi pale. Ile mara ya 3 kanishika ukaniambia, mbona umechoka, unadaiwa kufa? Nikasikia kama vile kuna kitu kinachemka ndani. Niambia shida nini? Niambia nimeishiwa damu. Niambia kuanzia leo hiyo stoki yako ije. Kuanzia leo hiyo stoki yako ije. Kuanzia leo stoki ya damu ije. Wangapi wako tayari watamkia kuanzia leo? Mwambie shida yako unaimwambia kuanzia leo. Ninakwambia kuanzia leo. Kuanzia hiyo stoki ya damu ije. Nini kimetokea?
Kwa kweli namshukuru Mungu. Ulipanda kupima tena? Umeniambia nenda hospitali, alafu utarudi utaleta. Uniletea majibu. Ndio. Nimekutamkia tu. Kuanzia leo. Ndio. Hiyo stock ya damu irudi. Nikakwambia nenda kaniletea majibu. Nikaenda kweli kupimwa ndani ya wiki moja. Wiki ya pili nakutwa damu iko 12. Wangapi wamejipanga wachukue chao? Wangapi wamejipanga wachukue chao? Mguse mwenzako, mwambie uko tayari kuchukua stoki yako, stoki ya maendeleo, stoki ya mafanikio, stoki ya watoto, stoki ya afya. Ninakutamkia pokea kama una imani. Tangu siku yani ndani ya siku kadhaa ukaenda kuleta majibu, damu imefika 12.9 kutoka 6. Na ulikuwa unaandika uende hospitalini tena? Niende NSK au Naisau NSK, na kuna hospitali fulani ambayo iko katikati ya mji huko. Nikamwambia sawa, lakini mimi stoku yangu nimekuja kupata kwenye Alpha na Omega. Neno moja wala hujaongeza 2. Sijaongeza 2. Hata kidogo. Kobore moja tu. Kwa mara moja. Leo nitampiga adui yako na kobore moja tu. Wangapi wanasema adui wangu anguke tu mara? Umejiandaa kweli? Mguse mwenzako, umejiandaa kweli? Kama vile si. Mwambie risasi moja tu. Adui wako chale. Leo una afya, unaendelea. Kwa kweli mimi nina afya, alafu mtumishi, kuna siku tena kulikuwa kuna kongamano, sikai nisahau. Ukasema aliyegusa huu kongamano hata kwa senti ataenda kuinuliwa na ataenda kuona maadui zake. Nikawa nimekaa hivi. Umekaa hivi? Nimekaa tu hivi. Unavyolaza hiyo kichwa sasa. Pale sebleni. Naangalia kuna kwaya fulani napenda kuangalia kwenye TV. Nikakaa hivi. Kidogo nikawa nasukumwa kuomba. Nikawa naomba. Mara nikaona nyoka kadogo hivi. Nilisema mtakwenda kuona adui zetu. Ndio. Nikaona kanyoka kadogo kembamba keusi. Mara kadri ninavyoomba anaendelea kukua mpaka akawa cobra. Nikosa naona kabisa anakuja kuninyokea. Nikamwambia kwa jina la Yesu, mimi madhabahu ya Alpha na Omega inanilinda mpaka uzao wangu. Kumbe kuna watu wameishi madhabahu. Ninakutamkia nguvu ya madhabahu ihame kwako. Angalia mtu, natamka nguvu ya madhabahu iwe nyumbani kwako. Narudi, atakaye jaribu kutuma makombora hata kuona wewe, ataiona madhabahu. Sema madhabahu ya Alpha na Omega, nguvu ya kwanza, nguvu ya kumaliza, ihame pale kwangu. Fanya ihame pale kwangu, ihame kwangu. Ngome za kuzimu zitaanguka leo. Kwa kifugo huko, mama nataka nimalize. Ukaona nyoka? Nikaona nyoka, ile nyoka alivyokuwa akaendelea kabadilika akawa cobra. Nikamwambia kama umekuja kwa kuangamiza mume wangu, watoto wangu, mimi mwenyewe, uzao wangu popote na ndugu zangu, na kurudisha kupitia madhabahu ya Alpha na Omega. Mtumishi Elisha Zablo haonekani na shetani, kwa hiyo na kuamuru nenda huko. Alivyoondoka, kitu cha kushangaza, usiku tukalala. Ile saa 11 mume wangu akaamka anajiandaa ili aende kazini. Akaenda huko nyuma. Akakutana ng'ombe ambaye anakamuliwa lita 10. Akamkuta ng'ombe anayekamuliwa lita 10. Ana wiki kuzaa, amekufa. Akaja ndani akaniambia, "Mami," nikamwambia, "Abe, hebu mbona kama fulani ng'ombe wa fulani amekufa?" Nikamwambia, "Kwa hiyo ulikuwa unataka nife mimi?" Sasa hivi nilikuwa nasemaje hapa? Anayetumia nyota yako kama ana biashara kusha habari. Anayetumia nyota yako kufuga mifugo yake yote yafe. Anayetumia nyota yako kufanikiwa, mafanikio yake